Hebu inua mikono yako. Lift your hands. Sema Baba wa mbinguni, ninakupenda. Wewe uliye asili yangu. Wewe uliye nguvu yangu. Wewe uliye msaada wangu. Najua nikiwa na wewe hakuna jambo gumu wewe usiloliweza. Nami niko mbele zako nikisema asante kwa kunipa nafasi hii ya kusoma. Nafasi hii ya kusoma umenisaidia katika masomo yangu toka nilipoanza nursery school na leo niko chuo kikuu. Ni kwa mkono wako. Kuna wengine hawajaweza kufika, kuna wengine walikufa, lakini mimi kwa neema yako ninaendelea. Ni kwa sababu yako. Natambua ni mkono wako, natambua ni usaidizi wako. Na hata sasa Baba, napoiendea mitihani yangu wiki ijayo, mwezi huu, naomba Bwana ile neema yako, ile nguvu yako iliyokuwa pamoja nami toka nilipoanza kusukuma ikawe pamoja nami katika kukamilisha. Kwa maana unasema wewe ukianza unamaliza. Nami nakusihi Bwana ukanipe kumaliza vizuri kwa ajili ambazo ni kubwa, zile ambazo zinatakikana kwa ajili ya heshima ya jina lako. Nataka kumaliza kwa viwango vikubwa, vile ambavyo vinawakilisha utukufu wako, vile ambavyo vinadhihirisha mimi ni mtumishi wako, maana ninao usaidizi wako. Naomba ile neema yako isipungue kwangu. Hebu kichwa chako, weka mikono yako kichwani. Sema Baba, yale yote niliyoyapokea yakaingia kwenye ufahamu huu na yakaingia kwenye moyo wangu. Siku ya wiki inayokuja, mwezi huu wa 3, napoianza mitihani yangu nikayakumbuke yote. Roho Mtakatifu, mwalimu mzuri, mkumbushaji mwema, mshauri mwema, ukawe pamoja nami katika kuyakumbuka yale yote niliyojifunza, na kwa sababu hiyo nikayafanye kwa wepesi, maana wewe upo kunisaidia. Yanayokuwa magumu, wewe upo pamoja nami ili kunisaidia. Asante Roho Mtakatifu, maana utakuwa na mimi. Sitakuwa peke yangu, tutakuwa pamoja, utanikumbusha, utanishauri kitu lipi ni sahihi niweze kuliandika, na kwa sababu hiyo nitakuwa kichwa na sitakuwa mkia. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana tutaenda pamoja. Asante Roho Mtakatifu, maana utaniongoza. Nami ninakupigia makofi. Amen. Amen. Nenda kafanikiwe. Go and prosper. Nenda kafanikiwe. Go and prosper. Babadu. Mpaka useme mbona hii imekuwa nyepesi sana, kwa sababu uko na Roho Mtakatifu. It's very easy for you. Yaani huyu yuko tu hapo ulipo. Amen. Heaven is with you. Hayuko mbali na wewe. God is with you. Usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Have no fear. Hofu ni adui. Mashaka ni adui. Hakikisha una ujasiri na uhodari. Sema Roho Mtakatifu, tuko wote tuanze pamoja na ukafanikiwe kwa utukufu wa Mungu wetu. Nakupenda. Nenda na urudi mahali pako. Go back to your seat. Ambayo ni kodi ya Bwana Yesu. Kisha utoa fungu la 10 kwa uaminifu. Usimwibie Bwana fungu la 10. Wewe ndio unajua unachokipata, na kile unachotoa toa kwa uaminifu. Unajua kwamba Mungu ndiye anayekupa. Hiyo. Lakini tunayo ile 5%. Sadaka yetu ya upendo, kuonyesha kwamba unapenda Mungu kupitia matoleo yako. Amen. Yaani pia tunayo sadaka ya tibu. Tunayo sadaka ya limbuko. We have the first fruit offering. Wewe ambaye una mshahara wako wa kama si wewe tuseme leo.
Sijaona kama wewe, ninakuheshimu, ninakuheshimu. Inua mikono yako, sema Bwana, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini. Tumaini langu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Fungua kinywa chako, mwambie wewe ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako kwa maisha yangu, sijaona kama wewe. Ni wewe peke yako kusogelea siku ya leo. Yesu, nakupa moyo wangu kuabudu Bwana. Nakupa moyo wangu kuabudu Yesu.
Yes. Holy Ghost. Fill this place, Holy Ghost. Roho Mtakatifu, furika mahali hapa.